wamefilisi wafugaji wa Simiyu, wamefilisi wafugaji kila mahali katika nchi hii. Sawa sawa? Unapoenda kupiga kura tarehe 28 mwezi huu, kumbuka, kumbuka ambavyo wametia umaskini wafugaji wetu wa Simiyu, wa Kisesa, wa Meatu, wa Bariadi, wa Busega na wa Itilima. Sawa sawa? Ukapige kura kumuondoa Magufuli na kumuondoa Johnson Mpina, ambaye ndiye kinara. Usikilizane. Ukachague mbunge, ukamchague Ndutu, ukamchague Kishabi, ambaye miaka yake ya udiwani nafahamu amewapigania kila mahali. Sasa huyo ambaye amekuwa mtetezi wenu, huyu ndio anayefaa kuwa mbunge wenu. Sasa ndugu zangu wa Kisesa, nyie ni wakulima wa pamba, nyie ni wakulima wa pamba, na pamba imeleta utajiri mkubwa katika nchi hii. Sasa lakini wakulima wa pamba katika miaka hii ya Magufuli, kila mahali mmepigwa. Pamba unalima mwenyewe, unahangaika mbegu mwenyewe, dawa mwenyewe, unapalilia mwenyewe, unavuna mwenyewe. Ikifika pa kuuza, wanakuja wanasema huwezi ukauza hapa, huwezi ukauza pale, kauze pale kwa AMCOS, kwa ushirika. Ukipeleka pamba yako AMCOS kwenye chama cha ushirika, hivi vyama vya ushirika vimeundwa na ma-DC wa CCM, vimejazwa na CCM watupu, ndio wafanya biashara wa pamba yenu. Ukipeleka pamba yako pale, badala ya kupewa pesa unapewa